Lakini bado nampenda. Umetoka wapi? Naongea na wewe. Umetoka wapi? Kumbuka familia yangu haiwezi kukubali kuona unanifanyia hivi. Kirudi nitakwambia kitu kizuri. Tufatafata. Nambia ukweli, yule ni mwanangu. Fred, niache. Nitakuachia. Naomba niambie ukweli, yule ni mwanangu.
Ndio. Yevuke bahari macho yangu sitona labda uje pembeni kando yangu ningepona umeniacha mwenyewe peke yangu na sonona kwa nini hujalishi ya zangu huruma una nimetaharuki labda autaki hata kunitazama taharuki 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 oh taharuki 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 na hivyo ndo Tomo alivyoniambia. Kwa nini unataka kunisikiliza? Nilipoteza imani ya kila kitu na wewe. Mimi sikupata malezi ya babangu. Naomba unipe nafasi niweze kumlea mwanangu. Sasa ina nafasi ninayokuwa naihitaji. Tena nilikuwa naisubiri kwa hamu. Yaani mzigo wetu amepoteza nayo pia nakufanyia hivi. Hivyo unajua umetia hasara kiasi gani? Nawe bado unabaki tu unamlinda. Alafu isitoshe sasa. Anaacha kuzaa na watu wa maana anaenda kuzaa na wapumbavu uswahilini tu. Hebu kuwa muelewa dada yangu. Nakuomba dada, nipe ruhusa. Nitafurahi sana siku ambayo utanipa ruhusa. I'm sorry brother. Sikutaka kufanya vile ambavyo nimefanya. Ni mama tu ndo alinitaka nifanye vile ambavyo nilifanya. Hata mimi moyo wangu unaniuma sana.
I'm sorry. I'm sorry, brother. Kwa nini hukufanya kile nilichokuwa nimekuagiza? Ma. Nilikuwa napenda sana kuketi mkono wa kiume wa marehemu baba yetu. Alinifundisha mengi sana. Ni bora kuwa na adui mwenye akili kuliko mpumbavu. Ma. Mwenyezi Mungu ameweka maumivu makali sana kwenye mapenzi. Sikujua Fredi angejisikiaje wala angekuwa kwenye hali gani. Ndio maana sijafanya kama ulivyoniagiza. I'm sorry, ma. Sikuwa na chaguo. Kama ningefanya kama ulivyoniagiza, basi ningeziumiza nafsi nyingi zisizokuwa na hatia. Ma. Wanasema maumivu huwa yana mwisho. Kwani maumivu ya Fredi yataisha lini? I'm sorry, ma. Unachakungia na sisi mpumbavu. Sikutaka kutumia njia hii. Lakini umevunja moyo wangu, Freddy. Kumbe na mtoto? Ndio maana ulikuwa unataka kuzaa nini? Umevunja ahadi zetu zote. Ndio na mtoto. Mlete nitamlea. Nampenda sana mwanangu. Siwezi kumwacha yeye wala Usma. Freddy, nakuua. Thank you.
niue kama ni sahihi kwako. Nimejaribu sana kuishi na wewe, lakini nimeshindwa. Lakini kamwe siwezi kufosi upendo. I'm sorry. Alifia gerezani. Na yule mwanamke? Yule ni mtu mzuri sana. Baada ya yote, alikuhitaji ili akulee. Nilimkatalia. Kwa kuwa sikuwa na kumbukumbu yoyote alioniachia Fred. Sawa mama, nimekuelewa. Yeah.